Karanja na Martine Kathurima ndio mabingwa makala ya pili ya matembezi maarufu kama walking race yaliyofanyika katika uwanja Parklands Sports Club hapa jijini Nairobi. Karen mwenye umri wa miaka 58 alishinda kilomita 3.5 kwa wanawake kwa muda dakika 24 na sekunde 07. Aliyekuwa bingwa mtetezi Nancy Ngugi alimaliza wa pili, huko Wamboi Nyatetu akiambulia nafasi ya tatu. Wakati huo huo, Martine Kathurima mwenye umri wa miaka 65 alihitaji muda dakika 33 na sekunde 45 kung'aa kilomita 5 kwa wanaume. Kariuki Mbugwa alikuwa wa pili, na aliyekuwa bingwa mtetezi Saleh Mohabisher akaridhika na nambari 3. We are doing the race walk, which basically is one of the best sporting activity that those who are above 50 can do. It helps with so much cardiovascular, prostate and diabetic. At their age, technique is not really a big issue kwa sababu watu ambao wamepita umri, wameanza umri wa 50 kuendelea mbele, sometimes it's hard to even shape them to what they should be, but we can always make them improve